kwenye sherehe ya nini? Ya birthday yako, tuseme yako na yake. Yake. Na approximately ngapi hivi? Tuseme ka 80 hivi. 80 million. Party ukiingia kwa club utaona kila mtu amevaa hood. Yeah. Eh. Sisi kwani oh ni sawa sawa. Hatuko tumeambiwa nini? Kwaje? Niko poa. Umefurahia kuwa hapa hivi leo. Unajua for the first time kufanya interview ile exclusive ile press. Na filaje? Niko sawa. Uko sawa. Niko na swali hapa hivi. Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. So swali yangu ni ya Sam. Tumecheki by the last time mmepost mkasema mambo na pregnant. So watu wakakuwa na maswali pale, mko na mimba nini? Samu uko na mimba? Mimi sina mimba. Oh, kuna watu wajui kizungu. Ukisikia nikisema we are pregnant inamaanisha sisi tukondaa kazi. Tukondani kama mimba. Kama mimba. Hiyo sasa hawakujua tumeisema na Kiswahili na kizungu. Juna Kiswahili tunasema tukondaa kazi, tukondani kama mimba. Na mimba ni mimba ni hiyo ni pregnant. Oh, pregnancy. Yeah, hiyo sasa. Hakuna msia kwa na mimba hapa. So tulikuwa tunadhani kama anaweza kuwa kwa na ball lakini kama ana. ball yenye tuko nayo tu ni ya kuta. Tuambie tuna expect lini yani. Season. ilikuwa prank ya mafans. Noma sana. Tunaona kwamba the Pluto leo wako place ingine na bila shaka leo umekuja hapa hivi. Kuna kitu different ambayo mnafanya na watu wengine juu watu ni wengi kwa industry lakini mnapata ile nini inaitwa favor. Labda mtuambie nini extra mnafanya ndiposa muweze kufika malama mlipo. Ni Mungu. Hiyo tuongeange sana ni Mungu, ni God, ni saa God. So watu waombe. si maombi. Kai. Mbona umekataa hiyo ndio bwana? Sijakata. Unajua kuna wenye wanaombanga pia. Pia sisi tunaombanga. So ni Mungu, ni favor ya Mungu. Wanasema kila siku ya Friday. Itakuwa kila siku ya Friday. Inakuanga kila siku. Hii ni mwezi yangu ya pili inaisha huko. Okay, some told anafahamika kama MC Durga from KE Central. Kuna swali fulani ambayo imekuwa ikisumbua sana mashabiki. Na kuna wengi pia wangependa kukuuliza lakini pia wanaogopa, wanasema watakuuliza vipi. Lakini kata si of them leo hii ningependa nikuulize. According to transition yako tukiongelea transition najua unaelewa pale naongelea. Transition yako from where you are to where you are now imekuwa vipi? Umekopa paje na hiyo situation? Unajua kuna ile transition Sasa hivi tunajua kuna mgeni na hapo pia ulikuwa na mgeni Sasa transition, how was the transition? Nilikuwa na mgeni na niko na mgeni. Mgeni ni nani? Okay, nikisema kwanza transition nasema kwamba you had your first yani girlfriend Najua hivyo. Sasa tunasema ni mgeni. Sasa imekuwaje transition to the other part mpaka sasa hivi pale huko? Sasa unajua ile transition imekuwa hapo katika, unajua lazima unachopiongo before kitu kizuri kina taking time, good things take time. Kwa hiyo ya kutake time, ukitake time kwa harakati ya kutake time mambo nini hapo ndo unapatanga unapata si huyu, unapata si huyu ni huyu. Okay, but tukiwa tu wako the same question ningependa utuambie as you compare, okay, ukifanya comparison what made you to, you know, mkapart ways and now you think that ambayo uko naye sasa hivi ni kama yani uko sawa kabisa na parting ways with the other one mwenye ulikuwa naye sasa hizi una feel sasa uko sawa and then mwenye uko naye sasa hivi ni kwamba anakusatisfied all everything uko sawa kabisa. Kitu yenye naweza sema si kama wale wengine. Ako different. Tofauti ni nini? Unaweza tuambia? Tofauti ni vitu mingi. Sasa nawaacha pia za nini na mimi najua. Kwanza happy ni anniversary ya 1 month. Ilipita bana. Labda tuambie. Turudi kwa ndoa yake kiasi. Labda tuambie experience yako na kwa na Sam hiyo time yote. Experience yako ikoje? Kwa sawa kabisa.
Ajai pendo hivyo. Wallahi. Maybe mimi niko na swali kwa Redna. Kuna prank mmefanya juzi na kazi yake. Maybe Redna maybe I could ask. Wewe uone maybe some people that kuna pranks maybe anafanya ziko too much maybe zinakuhurt. Well, I guess I'm okay with it juu niko hapo. Juadi ni kitu tumeagree. Na niko hapo si eti anafanya privately na anafanya nikiwa hapo so hakuna comfortable akifanya na kazi yako ama kwani kazi ni yangu kwani kazi yangu ni si kazi yake ni kazi yangu alafu najua kwani siwezi shika kazi yangu issue ni mimi sina issue sina mtrust sina mjua kuna vitu haizi fanya sawa sawa sikia mapenzi ya kufunika ya gas basi ndio haya now hapa club image turudi kwa kazi ambayo umekuwa ukichapa umesema umekuwa hapa na 1 month eh labda two months inaelekea sasa hivi labda tuambie unajua lazima uko unajivunia kitu ama ulipata na red now ah tu kupata na yeye huko ndio tuambie kuna mavuno ambayo unapata huko mavuno hivyo lakini sasa siisema mavuno si mavuno ni yako ni yako mavuno ni ya mtu labda kuna plans ambazo uko nazo plans ni mingi unaweza tuchapia plans ni naleta content nyingine kali sana director kwa hapa nyuma ndio huyu msee huyu unaweza guza tu kiasi tu watu wengi itakuwa tamu kitu inakuja tu wewe kali kitu utakuwa mnaangalia guy ajaweka part nini episode 2 3 mtakuwa mnaangalia swali la mwisho tu kwangu hapa Samtual tumeona kwamba anaitwa Pretty Vish baada ya pia kuachana na mpenzi wake yani kuachana na Simple Boy sasa hivi tunaona kwamba kuna mpenzi wake mgeni kabisa kwenye industry yani hapa hivi Uwe advice gani ungepeana kwa sababu juzi tumesikia kwamba Manzi wa Kibera amemwambia kwamba atatumika tu alafu baadaye yani watamwacha tu after kutumika atawachwa na sasa hivi tunaona kwamba ni mapenzi ambayo imenoga sana na madini na Pretty Vish huo maoni yako ni gani mapenzi inanga wakati uwe kama venye mapenzi inanga wakati na kunanga kumove on ya leo na kesho ama atinta move on saa hizi ama baadaye kumove on unaona kumove on so maybe huwa mwenye ako na yeye ni yeye wake sasa sinaona kuna difference nyingine kubwa sana tukiangalia watu wale yani watu wamekuwa kwa mapenzi sana kuna ikifika kuna wakati ikifika unapata mtu anaongelea mtu mwenzake yani anaongelea mwenzake vibaya kama vile tunaongelea example ni Pretty Vish baada ya kuachana na mpenzi wake Simple Boy alienda pale kwenye mtandao wa kijamii akisema kwamba huyu hakuwa anamtosheleza kimapenzi lakini tukiangalia kwako ni kwamba wewe umetulia sana yani baada ya kupata mpenzi wako umetulia sana tungetuambia tu hiyo ni kweli juu hawakufanyanga kitu na Simple Boy Simple Boy alisemanga hakuna kitu alifanyanga. Hawakudhinosh. Rajo hiyo jina lazima ningetafutiria hivi. Hawakudhinosh. Juu hawakudhinosh. Sasa hiyo ni yao.